Tatizo baba yake mbona hivyo nene tatizo mume wangu mbona hivyo eti amekutana na rafiki yake wa zamani ambaye walikuwa wote wanauza sokoni Tandale sasa huyo rafiki yake jamani mambo yake amekuwa eti ni mazuri sana ana gari nzuri Maneno matamu tamaa yake mauti yetu tamaa yake imeleta msiba nyumbani wakaenda kwa mganga huyo wa kienyeji masharti akapewa masharti ya utajiri Na kwanza Lazima umtoe mtoto wako kafara Yule yule unayempenda Yule yule hatakiwi mwingine Sharti la pili akapewa Akapea shati la tatu baba yake Pete hii isitoke kidoleni mwako usiku na mchana Miezi michache baadaye nikashangaa tumetajirika ghafla na baba yake sielewi utajiri wetu ulipotoka nikajua baraka za Bwana zimetutembelea nikadhani baraka za Mungu zimetufikia lakini baba yake hakuwa na furaha lakini mume Nikashangaa sana mimi Nikajiuliza maswali mengi Tamaa yake mauti yetu Tamaa yake yo imeleta msiba nyumbani Tamaa mbele mauti nyuma Tamaa mbele
kufanikisha kwa bidii yako we jamaa yako una ualbino wewe jamaa yako unafanya ujambazi wewe jamaa yako unamwaga damu za watu wewe ili upandishwe cheo ili uwe tajiri jamaa mbele.